Una haja watu wajinga jinga ndo wanapewa magodoro. Ah, ila si sawa. Sisi tunaangalia mazingira. Atakayepita yote shida yetu amani. Amani amani ya nini? Amani pana amani. Hiki kisiwa cha uvumilivu, amani hakuna. Watu wanauliwa ovyo, watu wananyimwa chakula, watu wananyimwa dawa. Hiki kisiwa cha uvumilivu. Hakuna amani, kuna amani gani? Unakwenda Mkulanga kama una hela unakufa. Ukiwa ukitaka ujue CCM ubaya wake uwe na kesi au uumwe. Asa hivyo anakuona wewe mtu mzuri kabisa. Imani, hapa pana imani, hapa kisiwa cha uvumilivu. Imani unakorofuka hapo hata dawa hakuna. Umeona daktari kwa shilingi 10,000. Hela mbele, hela mbele, hela gani? Pembejeo zinakuja zinafichwa mpaka utoe hela. Hiki kisiwa cha uvumilivu wa Tanzania ni wavumilivu, lakini imani hakuna. Mtu nakufa hapo chakatu, chakatu dawa hakuna. Imani sogeza ni huko mgonjwa wenu mpite. Tupite. Wanakuja na wanye vigali. Umani na alaya. Alafu mina chagua CCM. Naitaka. Tabali sima. Naisi itaki. Nyumba kama hizi. Nye mipata tabu ya CCM. Tulipata sisi ilikuwa taa mpaka tano. Ilikuwa taa mpaka tano mpaka CCM. Kwenye uhuru saizi ngeleza fanya uondoke. Wefanya uondoke mgereza hapa. Yani watu tumevaa tunamfukuza mgereza. Mtalende vita kuja vita. Itakuja vita Nyerere alikuwa na bunduki. Mkoloni alikuwa na kila kitu bunduki kila kitu mbona tumeng'oa kaondoka. Itakuwa sasa ataleta vita CCM mwenye silaha. Sio kusema itakuwa vita, vita ataleta nani? Na tumeng'oa. Na tulikuwa tunakwimba wako wapi wako wapi? Walikuwa wekijigamba leo sasa tuwataka. Tumekwisha mkanyaga, mkanyaga, mfano wa vita la wanda. Yani ingereza tumemkanyaga, viatu vilikuwa kwa vita la wanda, wewe unajijua hivi? Wewe umetumwa nini? Wewe, umetumwa nini? Nacheka. Hapo tunaimba ingereza fanya uondoke, mta nikumbuka, anapiga mizinga 25 ingereza. Ikipita sisi, wewe ikipita. Basi mnyamaze lakini hatutaki ile kututia ujinga itakuwa vita itakuwa liwasa mwizi katoka wapi.